Please subscribe to our YouTube channel inaitwa Garbage Aroma. Subscribe. Subscribe Joe Bana. Yeah. Garbage Aroma. Na unaitwa nani? Mimi najiita Kabariti. Yeah. Ama Samuel Wanyeri. Subscribe to our YouTube channel Garbage Aroma. Nafanyaga kazi ya kubeba takataka na vijambo. Kampuni yako? Inaitwa Mama Insan. Mama Insan. Eh, ambia hapa. Just taking a very dangerous mission. Hapa sasa na kwanga last but yenyewe ni ngori si mnaona. Eh, ni mtere mko moja. Yeah, it's that tough. Happy. Manze ndio hustle yetu. Garbage Aroma hapa brother. Aire jo. Oya kadere. Gari ipite bana. Eh, kwa kwanza hai. Sasa hebu kwanza mzee juu tunakubebea katakataka, hebu sema kitu sasa. Hii kazi yetu ni uta comment tuseme hii kazi yetu aje. Eh. Eh. Kweli? Tunabeba. Shukran. Ah, shukran. Haya. Sema kitu. Eh. Takataka ni zao. Oya, wadau semeni kitu juu ya era yetu. Mnasemaje? Iko best. Aire. Hapa sasa ni ku differentiate carton, plastic. Zinapimwa zikiwa nini tofauti. Hizi makato na ulizagi colors. Zote zinapimwa tofauti tofauti. Wira kuruta wega fiyo. Kono wego dere tebe, ino lorera. Kime dere gaka ari. Kwa teo kuwa ito isi sio de taka taka sio de igatila. Kono wego dere tebe, nyembeta roma ari, maha tete meta roma ari. Kono wego dere tebe, nyembeta roma ari, uta wako ne guito. Kono wego dere guito ugo. Kono meta roma ari ete. Kase ma uta wera meruti. Meruti. Kiri kaya gila toko mate iti yole. Kiri mate iti yole. Kono wego dere tebe, nyembeta roma ari, kuma rora. Kanate ya. Kuma Hata na solari.
Kazi kama kao. Kweli. Mendo making work easy. Unatumia crane? Si ndio crane sasa. Sawa. Aire. Utakamna hiyo ndio hiyo. Ndio hiyo blue. Kweli? Lion. Ni aje? Utasemaje juu ya hiyo yetu anko? Natuliza tu bana. Hiyo yetu unasemaje? Unaonaje hii kazi yetu ya takataka? Hii kazi manze naona iko fine. Naona hata yako ni usanii. Ndio bana. Kweli? Naje niko na kamali hapa man. Kweli? Bana. Auzie. Oza oza. Oza. Mpaka takataka za hosi ama isi hosi? Aje anko. Utasemaje je job yetu? Iko poa? Kweli. Aje mrembo. Mzae, utasemaje juu ya kazi yetu? Hii kazi yetu ni poa kabisa. Ni kazi poa? Tunafanya kazi nzuri kabisa. Mungu awabariki. Ndio. Kweli? Tuliona tuko tunarekodi kazi yetu hata watu waje tunafanya kazi gani? Subscribe hapa kwa channel yetu. Tunafanya kazi nzuri. Tuko na YouTube channel inaitwa Garbage Aroma. Garbage Aroma. Ukisubscribe utaona hiyo comment yako. Nitajiona hapo. Asante.